Ninakusalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Tunamshukuru Mungu, tunazo kila sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Anaendelea kutusaidia, anaendelea kututunza, anatuhifadhi kwenye mikono yake iliyo salama. Napenda kusema hivi kwa sababu hata kitendo cha kutoka, kuingia, kuamka, kulala, hivyo ni msaada wa Mungu kabisa, ni msaada wa Mungu kabisa. Kutokana na neno ambalo nitakushirikisha leo litakupa hii picha ambayo naizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Tumekuwa na utaratibu mzuri sana kwa wiki hii. Kuna mafundisho ambayo tumeendelea kuyaachilia kwako, lakini pia kuna maombi, namna ambavyo nimeendelea kuachilia maombi kwako kuelekea katika ile siku ambayo tunakwenda kukamilisha ratiba yetu ya maombi. Na limekuwa jukumu zito sana, limekuwa jukumu kubwa. Kwa nini? Kwa sababu ndoto ambazo tunakwenda kudili nazo Ijumaa imekuwa chanzo cha matatizo na shida za watu wengi sana. Naweza nikasema hivyo kwa sababu ndoto ni jambo la kiroho, ni mlango wa kiroho ambao unatumiwa kupitisha ujumbe au taarifa fulani. Haya mambo nimekuwa nikikueleza sana. Sasa watu wengi sana wamejikuta wanaruhusu shida kutoka kwenye ulimwengu wa roho ama kutoka kwenye ndoto, wanaziruhusu shida, wanaruhusu uharibifu fulani, wanaruhusu mapando. Na naweza nikasema wanaruhusu kwa nini? Kwa sababu ya aina mbili za baada ya mapokeo ya hicho kitu ambacho unakuwa umekipata ama hizo taarifa ambazo unakuwa umezipata kwenye ndoto. Maana ya kwanza, either wengi sana wanakuwa hawaombi, yani haukatai, unajua kabisa umeota ndoto ya ajabu, unaona kabisa umeota ndoto mbaya, hata kama hauielewi. Wakati mwingine unaweza kuwa unapoteza muda kutafuta maana ya kitu wakati kenyewe kinaendelea kuoperate na kuharibu maisha yako. Wewe unaendelea kukomaa kutafuta inamaanisha nini, inamaanisha nini. Sikiliza, wakati mwingine vitu vya kiroho sio lazima uvielewe kwa haraka haraka kwa sababu wewe upo mwilini. Yani wakati mwingine mshirikishe Roho Mtakatifu, yani ndio maana tunasema hauwezi peke yako, hauwezi kwa akili zako. Sasa ukiendelea kukomaa kutafuta maana na haudili na tatizo, kwa sababu ndoto mbaya si mbaya inajulikana, na ndoto nzuri ni nzuri inajulikana. Labda sijui unaota ndoto za aina gani ambazo labda hauelewi kama ni mbaya au nzuri, lakini kwa kawaida kuna ndoto mbaya na kuna ndoto nzuri, na hilo jambo linajulikana. Pamoja na kwamba zinakuwa zina maana zake halisi, lakini ndoto mbaya inajulikana na ndoto nzuri inajulikana. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa kipoteza muda, na kwa hiyo hatua ya wewe kupoteza muda kuendelea kukomaa kutafuta maana wakati haudili na maombi ya kukataa, unajikuta hilo jambo, hiyo shida, huo uharibifu unatokea kwenye maisha yako. Unaanza kulalamika. Kwa nini? Kwa sababu ulichelewa kuomba. Haukuchukulia serious maombi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia njia nyingine ni wale ambao wanaomba lakini hawaombi vizuri. Unajua hata Biblia imetuelekeza, imetuambia unaomba lakini hamuombi vizuri. Wengine wanaomba kwa tamaa, wengine wanaomba bila utaratibu, bila mpangilio. Hasa hapa kuna watu wataniuliza, kanuni tunaombaje mtumishi? Kanuni zikoje ama utaratibu ukoje? Vitu ni vingi sana madhabahuni ambavyo tunatamani tujifundishe, na nadhani sasa tutajifundisha zaidi kila kitu. Mungu akitupa nafasi, akitupa neema, tutajifundisha vitu vyote hivi na tutaelewa maana halisi ya kuomba na vitu vingine vyote. Kwa hiyo kuna namna hizo mbili. Watu hawachukulii serious maombi. Ndio maana nimekuwa nikiwaambia mara nyingi, mtu amekuwa akiniletea ndoto yake, nimekuwa nikikushauri na kwambia ukiweza kuamka muda huo huo itakuwa vizuri sana. Amka, omba, ikataa hiyo ndoto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu naikataa. Kwa jina la Yesu isifanikiwe. Kwa jina la Yesu isitimie. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu, nafunika familia yangu. Omba, omba kabisa. Lakini pia ikishindikana kuamka muda huo, basi ukiamka asubuhi pia hakikisha unaomba. Kuna tatizo lingine limeibuka sasa hivi, na shetani ana njia nyingi sana, tunafahamu. Biblia inatuambia hatukosi kuzijua hila zake. Unaona? Kwa hiyo tunafahamu. Sasa hivi amekuwa akileta ujumbe kwa njia ya ndoto, halafu anamsahulisha mtu ndoto aliyoiota. Najua watu wengi sana mmekutana na hii hali. Yaani mtu umeota kabisa na umeota, unajua kabisa kuna kitu umekiota. Yaani halafu shetani sasa alivyo mwongo, swala la wewe kukumbuka kuota unakumbuka. Yaani unasema nakumbuka kabisa nimeota, ila nilichokiota ndo sikijui. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala la yeye kufunga mlango wa taarifa kiroho hana. Yaani huo uwezo hana. Lakini swala la yeye kupotosha ujumbe au kuchukulia kawaida ujumbe au kusahau ujumbe, hapo ndo anaweza kucheza na akili za watu wengi sana. Kwa hiyo watu wengi pia wamekuwa wanakwama hapo. Sasa hapa ujui ni ndoto nzuri, ni ndoto mbaya, uombaje? Hilo ni moja kati ya tatizo kubwa sana ambalo Mungu atupe nafasi Ijumaa hii pia tulijumlisha hilo jambo. Watu wengi wamekuwa kisau ndoto. Sasa kama unasau ndoto, tunaombaje? Ama tunaombea nini? Ama tunakemea nini? Ama tunaharibu nini? Ama tunapokea kitu gani? Sijui kama unanielewa vizuri. Kitabu cha
Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 na kuendelea hapo, naomba nikusome, nadhani nianze mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi kama simba angurumae huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Na huo ndo mstari point ambao nilikuwa nataka tuuzingatie zaidi. Tunaambiwa tuwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wetu ibilisi kama simba angurumae huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Neno la Mungu linaendelea sema, nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingi vimeendelea kuleta athari kwenye maisha ya watu. Chanzo kabisa ni ndoto. Watu wamekuwa wakiota vitu vingi. Namshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ametupa neema ya kudili na ili jambo. Kama unaona kabisa wewe ili jambo linakuhusu kwa 100% na unatamani sana, tuombe juu yako pia. Tuombe juu ya shida ulionayo ambao wakati mwingine imesababishwa na ndoto. Kuna watu kama hivyo, wanaota ndoto alafu hawazikumbuki, wakiamka hawazikumbuki. Kuna watu wanaota, wameniambia wanatembea uchi, inamaanisha nini? Kuna watu wanaota wanasoma shule za zamani, unakuta ni shule za msingi huko, hata kama sekondari lakini ni zamani ulishapita kabisa. Yani mazingira ni ya zamani na wao umeshavuka kabisa. Hilo ni tatizo. Kuna watu wanaota maisha ya zamani, wapo vijijini, wengine wanaota wako na watu ambao tayari wameshapoteza maisha, wameshaaga dunia. Unaona kuna mwingine anaota anazini, mwingine anaota anajisaidia. Kuna watu wanasema wanaota wanashika pesa nyingi, inamaanisha nini? Wengine wanakimbizwa sijui na ng'ombe na wanyama mbalimbali. Kuna mtu anaota anang'atwa na nyoka. Ndoto zipo nyingi, nikisema nizielezee zote hapa. Wapo watu wanakula chakula usiku wanashindwa kuelewa kabisa inamaanisha nini hii. Kuna uharibifu wa aina yoyote, watu wanaota watu ambao wamekufa. Yani vitu ni vingi sana. Sasa Mungu ni mwaminifu kwa sababu anakwenda kutusaidia. Yani as long as ameruhusu tushiriki wiki hii nzima kufundishana hivi vitu na Ijumaa kuingia katika maombi ya mfungo tena wa masaa 24, Mungu ni mwaminifu, anakwenda kudili na sisi vizuri kabisa. Anasema ombeni lolote kwa jina langu litatendeka. Ombeni lolote kwa jina langu litatendeka. Lakini pia kwenye hii Petro kwanza 5:7, tukiangalia huu mstari wa 8, kuna kitu anatuelekeza hapa. Anatuambia tuwe thabiti katika imani, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na kila mtu anayemwendea Mungu lazima awe na imani. Cha kwanza uamini kwamba yupo, lakini ana uwezo wa kutoa thawabu kwa kila anayemwamini, kwa kila anayemtegemea, kwa kila anayemuita, ana uwezo wa kukusaidia. Kwa hiyo kwa imani tunakwenda kushinda hii vita. Kwa imani tunakwenda kuona mkono wa Bwana. Kwa imani tunakwenda kupata ushindi katikati ya mapando ambayo adui aliyapanda na yameleta uharibifu mkubwa sana kwenye ndoa, yameleta uharibifu mkubwa sana kwenye biashara zetu, yameleta uharibifu mkubwa sana kwa watoto wetu, yameleta uharibifu mkubwa sana kwenye miili yetu, afya zetu, yameleta uharibifu mkubwa kwenye kazi zetu na kila sekta mbalimbali ya maisha yetu. Uharibifu umezaliwa na ndoto ambazo tumekuwa tukiziota na tunashindwa namna gani ya kuomba, na wakati mwingine hatuombi, na wakati mwingine tunasahau kitu tulichokiota. Ni adui, tekniki za adui. Sasa hatuwezi kwa akili zetu, na ndio maana vita hii tunamuuzia Mungu. Naweza nikasema tunamuuzia Mungu, tunamkabidhi Mungu. Mungu anajua atapambanaje, kwa sababu tunaambua vita yetu si juu ya damu na nyama, lakini ni katika falme, katika mambo ya ulimwengu wa roho. Tunapambania huko. Na kama tunapambania huko, ina maana jukumu letu, nataka nikufundisha kitu majira haya, Mungu akusaidie uelewe. Jukumu letu sisi lililobaki ni kuomba. Halafu tukishaomba, tunatengeneza imani zetu. Imani zetu zinakuwa thabiti, na tukishafanya hivyo, hili jambo linaenda kwenye ulimwengu wa roho. Likienda kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu okay. Asante Roho Mtakatifu. Iko hivi. Hili jambo lilianzia rohoni. Shida yako ilianzia rohoni. Naeleweka vizuri. Tatizo lako lilianzia rohoni, halafu likaja mwilini. Sasa lilivyokuja mwilini na ukaanza kuliexperience, ukaanza kulithibitisha, likaanza kukutesa, tunachotakiwa tukifanye ni kuingia katika maombi. Na tunaambiwa tuombe bila kukoma, tuombe kwa bidii. Tunaingia katika maombi, na tukiomba inamaanisha kwamba tunalirudisha hili jambo rohoni. Na tukilirudisha hili jambo rohoni, kwa sababu anayeoperate rohoni ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunavolirudisha hili jambo rohoni, Mungu anaenda kuanza kushughulika nalo, kuharibu. Kama kuna pando lilipandwa, analitoa kwa sababu lilipandwa kiroho, analitoa. Kama kuna ugonjwa uliachiliwa, anautoa kwa sababu ulipandwa kiroho, kwa hiyo anautoa. Kama kuna uharibifu kwenye ndoa ulipandwa, anaung'oa kwa sababu ulipandwa kiroho, kwa hiyo anaung'oa. Uharibifu kwenye kazi, kwenye biashara. Nadhani naeleweka. Sijui kama nazungumza lugha ngumu, lakini nadhani
kuna mtu nazungumza naye na uhakika unanielewa kabisa. Sasa tunakwenda kuzungumza na Mungu, tunakwenda kuzungumza na Mungu juu ya hii shida tulionayo, tunakwenda kumuita Mungu juu ya hili jambo tulilonalo, tunakwenda kusema na Mungu, anasema njoni tusemezane, tunakwenda kusema na Mungu juu ya haya mateso ambayo wakati mwingine tumekuwa nayo kwa muda mrefu sana na hatukupata neema. Kuna mtu message yake nakumbuka kwenye YouTube alisema ni kama najuta kwa nini sijaijua hii channel mapema, imekuwa ikinisaidia sana hivi karibuni. Hatuwezi tukalaumu sana, lakini wakati mwingine huu ndo wakati sahihi wa wewe kukumbukwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ndo majira sahihi ya wewe kutendewa na Mungu. Kwa hiyo hata wewe unayenisikiliza sasa hivi na wewe umejiunga kwenye magrupu yetu, huu ndo wakati wa Mungu kutenda kwenye maisha yako. Sio kwamba ulichelewa, pamoja na kwamba umekutana na hizi shida za ndoto kwa muda mrefu. Kuna mtu anasema miaka 10 anaota, miaka 5 anaota, anaota muda mrefu sana, lakini hajawahi kupata solution ya haya matatizo. Madhabahu ya siri za Biblia imekuja na agenda hiyo kubwa kabisa. Na Mungu anajua kwa nini aliachilia hii madhabahu. Anajua anataka adil ama shughulike na matatizo ya aina gani. Anataka awakomboe watu wake kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijutie kuwepo hapa. Usiwe na doubt na mambo ya Kimungu. Mungu atatenda, mkono wake ni mkubwa. Hatuko hapa kwa bahati mbaya, ameturuhusu tuwepo kwa majira haya ili tuweze kumsaidia yule mwenye imani au atakayekuwa na imani thabiti na atauona mkono wa Bwana. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mungu akutunze tunapoelekea katika kuhitimisha maombi yetu sasa rasmi ya kuharibu, kuvuruga, kukataa, kuvunja, kuteketeza, kuangamiza na kuzika mapando yote ambayo shetani aliyapanda kwenye maisha yetu kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Umebarikiwa sana na Bwana Yesu. Shalom.